مشاعري أنا. Bwana asifiwe. Hii gari nimepata kwa muujiza tu. Baada ya gari moja nilikuwa nimetuma mtoto. Nimepata kwa bei ambayo ni ya kutupa tu. Nimepata noa kwa ajili ya kazi yangu. Ipo nje. Majuzi tu. Yaani wiki hii tu, yaani nimepata vitu vya ajabu. Nimepata na viwanja vya ajabu tu Kibaha kule jirani. Wiki moja tu kwa muujiza kwa imani tu. Baba nilisikitika lakini siku ile nilipokea vitu vingi. Nilipokea magari, baada ya maumivu yale nilipokea magari mengi, nilipokea viwanja, nilipokea nyumba. Ndio hivyo vimeanza. Wiki moja tu hilo gari mtu tu, yani baada ya kusikia yeye nilikuwa jirani naye sana. Mpaka sasa hajaniletea. Ninoa baba nzuri sana. Imeandikwa iko hapo nje, nimeandikwa Upako Fast Food. Baba nashinda kushukuru, asante kwa mafundisho.